Elia Baba, ojibuye kwa moto, wewe ni Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Nawakaribisha siku ya leo katika ibada ya neno la Mungu ambalo ametuandalia. Ninaamini kwamba kwa kusikia kwako Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, atakutenda mema na mambo makuu katika jina la Yesu. Somo ambalo tutajifundisha siku ya leo, kichwa chake ni juu ya kusudi. Kusudi la kuumbwa kwa mwanadamu. Mpendwa, kama kuna jambo la muhimu ni hilo. Ndiyo sababu ninaweza kusema kwamba chunga sana sana usije ukamsahau Bwana Mungu aliyekuumba, ili upate kumsifu na upate kumwabudu.
Kabla tujaendelea wache niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo, siku ambayo Bwana umetuandalia, siku ambayo Bwana umetuandalia mema, umetuandalia mambo makubwa, siku ambayo Bwana umekusudia kutubariki na kutuinua Bwana na neno lako ambalo Mungu wetu umekusudia katika maisha yetu. Mungu wetu, natuambia ya kwamba tuchunge, tusije tukakusahau wewe uliyetuumba Bwana mabwana, ili tuwe vyombo vya sifa na ibada kwako, vyombo ambavyo Bwana katika dunia utajivunia. Ndio sababu Bwana ukamuumba mwanadamu chini ya jua. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, kila msikilizaji, kila anayetazama mahali alipo, ninaomba roho wako atawale maisha yake. Baba, uachilie roho wako juu ya maisha ya watoto wako popote walipo, katika nchi ya Kenya na nje ya nchi ya Kenya, popote walipo washirika wetu wa neno lako. Bwana mabwana, tunawaombea neema na kibali, uwepo wako ukashuke na walio wafungwa wakafunguliwe, waliosetwa chini ya nira na utawala wa giza wawekwe huru siku ya leo kwa neno lako, na ni kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nimeomba nikiamini, amen. Basi nataka kukaribisha kwa sababu ya somo hili ambalo ni la muhimu sana. Neno la Mungu linasema kwamba chunga sana usije ukamsahau Bwana Mungu aliyekuumba kwa kusudi la kusifu na kumwabudu Mungu. Na ninaamini kwamba Mungu atakubariki na Mungu atakuinua sana. Kuna siku wana wa Israeli walifika mahali wakasahau kusudi la kuitwa kwao, kusudi la kukombolewa kwao. Maana Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia Musa alipomtokea katika kichaka kinachowaka moto. Mungu akamwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu. Oh my God. Kumbe watu wa Mungu wakiita Mungu na wakimulilia Mungu, Mungu husikia maombi. Wakati Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli wakiwa katika utumwa, alishuka Mungu wa wana wa Israeli, alishuka kwa kichaka kinachowaka moto. Na Biblia inasema kwamba Mungu akaenda, alipoenda akamtokea Musa na akamwambia, nimesikia kilio cha watu wangu katika Misri na nimeshuka ili nipate kuwaokoa. Mungu alimwambia Musa, enda ukamwambie Farao awaachilie watu wangu, waende wanitumikie, waende waniabudu. Iligharimu mapigo mengi sana kwa taifa la Misri ili wana wa Israeli wapate kutoka. Mapigo mengi. Mungu alitumia formula nyingi. Alipambana na Farao na jeshi lake ili awatoe wana wa Israeli. Na neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu aliwaondoa kwa nguvu. Aliwaondoa wana wa Israeli kwa nguvu. Kwa nguvu za ajabu. Alitenda ishara, alitenda miujiza, aliwapiga wa Misri ili apate kuwaondoa wana wa Israeli. Huyo ndiye Mungu ambaye wapendwa tunamwabudu. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Huyo ndiye Mungu aliyeumba wanadamu. Huyo ndiye Mungu aliyeumba mwanadamu kwa mfano wake ili apate kumsifu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo ninao ujumbe siku ya leo. Chunga usije ukamsahau Bwana Mungu aliyekuumba. Chunga usije ukamsahau Bwana Mungu aliyekuumba. Mungu aliyekuumba ana mpango mzuri na maisha yako. Mungu aliyekuumba ana mawazo mazuri na maisha yako. Mipango sa Mungu juu ya mwanadamu ni mipango iliyo mikubwa sana. Mawazo ya Mungu juu ya mwanadamu sio mawazo mabaya. Biblia inasema ni mawazo mazuri. Ameumba mwanadamu. Alimuumba mwanadamu Mungu ili mwanadamu apate kutu.
kumwabudu. Aliumba mwanadamu ili mwanadamu apate kumwabudu. Na ni jambo la muhimu sana kumwabudu Mungu. Ni jambo la muhimu sana kumsifu Mungu. Ni jambo la muhimu sana kumjua Mungu aliyeumba maisha yako. Hakuna kitu mbaya kama mwanadamu ukimsahau Mungu aliyekuumba. Na hakuna kitu kibaya usahau kusudi la kuumbwa kwako. Biblia inasema kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Na kusudi ili mwanadamu apate kuwa chombo cha Mungu cha kusifu na kumwabudu Mungu. Nataka ufahamu ya kwamba umeumbwa kwa sababu ya kusifu na kumwabudu Mungu. Mwanadamu ameumbwa ili apate kuwa chombo cha kusifu na kumwabudu Mungu. Hapa neno la Mungu linatufundisha kwamba kusudi kula Mungu kuumba dunia na vitu vyote ilikuwa kujitengenezea vyombo vya ibada, yani viumbe watakao msifu na kumtukuza. Biblia inasema kwamba kusudi kuu la Mungu kuumba dunia na vitu vyote ili kujitengenezea vyombo vya ibada, yani viumbe watakao msifu na kumtukuza Mungu wa mbinguni. Hilo ndilo kusudi ambalo Mungu aliumbia mwanadamu, aliumbia ulimwengu. Ni makosa ufike mahali usahau Mungu aliyekuumba na ukose kufahamu kusudi la kuumbwa kwako. Tumeumbwa na Mungu tupate kuwa vyombo vya ibada, yani viumbe watakao msifu na kumtukusa yeye, kuzitangaza fadhili zake. Ni makosa dunia ifike mahali isahau kuna Mungu aliyeiumba. Ni makosa kufahamu, ni makosa kukosa kufahamu ya kwamba kuna Mungu aliyekuumba dada. Ni makosa kufahamu ya kwamba kuna Mungu aliyekuumba kwa kusudi la kusifu na kumwabudu yeye. Niliumbwa ili niwe chombo cha sifa na ibada. Chombo ambacho Mungu atajivunia. Chombo ambacho kitamtukuza Mungu. Chombo ambacho kitakuwa chombo cha sifa na ibada. Inafika mahali watu wanasahau Mungu aliyewaumba. Wanaweka matumaini yao katika vitu vingine. Wapendwa, hatukupewa dunia na vitu vilivyomo duniani ya kwamba tusahau ya kwamba kuna Mungu aliyetuumba. Hatukupewa dunia na vitu vilivyomo duniani ili tusahau ya kwamba tuliumbwa tumsifu Mungu, tumwabudu Mungu na wala sio kitu kingine. Hatupewi pesa tusahau ya kwamba kuna Mungu anayestahili kusifiwa na kuabudiwa. Hatupewi mali ili tusahau ya kwamba kuna Mungu anayestahili kusifiwa na kuabudiwa. Hatupewi vitu ili tusahau ya kwamba kuna Mungu anayestahili kusifiwa na kuabudiwa.
Ninataka kusema ya kwamba mwanadamu umeumbwa ili upate kuwa chombo cha sifa na ibada kwa Mungu. Uwe chombo ambacho Mungu atajivunia. Uwe chombo ambacho Mungu atajivunia katika ulimwengu. Atajivunia katika dunia. Mungu aliyeumba mwanadamu katika dunia, awe mzungu, awe Afrika, ameumbwa kwa kusudi la kusifu na kumwabudu Mungu. Hatukupewa vitu vya dunia na Mungu ili tusahau Mungu. Maana mara nyingi utakuta watu wakati wanainuliwa, wanasahau kuna Mungu anayestahili kuabudiwa, anayestahili kusifiwa kwa sababu ya kuinuliwa tu. Utakuta kwamba kuna watu wanapewa mali, wanasahau ya kwamba kuna Mungu anayestahili kusifiwa na kuabudiwa. Hilo ndilo jambo ambalo lilifanya wana wa Israeli wengi wakakosa kufika katika ahadi ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Wana wa Israeli wengi wao waliishia jangwani. Kilichosababisha wamalizikie kwenye jangwa wasifike Kanani ni kwa sababu walisahau Mungu aliyowapigania, aliyowatoa katika nchi ya utumwa. Hakuna kitu mbaya kama mwanadamu kusahau ya kwamba kuna Mungu aliye chanzo cha maisha ya mwanadamu. Hakuna kitu kibaya usahau kuna Mungu mbinguni ambaye unastahili kumtumikia, ambaye anastahili kuabudiwa, na ni wewe unayepaswa kumsifu na kumabudu huyo Mungu. Mpendwa, ni makosa kukosa kumabudu Mungu na kumsifu Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu mahali anasikia raha, mahali ambapo Mungu anasikia vizuri akikaa ni mahali anaabudiwa na mahali anasifiwa. Ndiyo sababu neno la Bwana limetuambia kwamba hilo ndilo kusudi la kuumbwa kwa mwanadamu, ili mwanadamu apate kumsifu na kumabudu Mungu. Yani umeumbwa, nimeumbwa tumsifu na kumabudu Mungu. Wakati unasifu, wakati unamabudu Mungu, Mungu husikia vizuri sana. Wana wa Israeli walimalizikia jangwani. Kwa sababu gani? Walisahau kuna Mungu anayestahili kusifiwa na kuabudiwa. Sodoma na Gomora iliangamizwa kwa sababu ya kusahau kuna Mungu anayestahili kusifiwa na kuabudiwa. Wapendwa, tunahitaji kujua ya kwamba bila Mungu hatuna uhai. Bila Mungu hatuwezi toboa. Na ni makosa makubwa sana kama mwanadamu, taifa likikosa kufahamu ya kwamba kuna Mungu anayestahili kusifiwa na kuabudiwa. Lazima nchi itambue ya kwamba kuna Mungu. Lazima nchi itambue kuna Mungu anayestahili kuabudiwa, anayestahili kusifiwa. Kuabudiwa na kusifiwa. Msifu Mungu, mwabudu Mungu mahali popote ulipo, na Mungu atakubariki, na Mungu atakuinua, na wewe ndiye utakuwa makao ya Mungu. Maana neno la Mungu linatuambia Mungu hukaa katika sifa na ibada. Biblia inasema katika kitabu cha Petero, Petero wa kwanza chapter 2 verse 9. Kuzitangaza fadhili za Bwana. Kuelezea ni kuelezea au kusimulia matendo ya ajabu anayofanya Mungu kutokana na ukuu wake na uweza wake. Bwana asifiwe.
sema kwamba wapendwa, tumeumbwa kwa sababu ya kumsifu Mungu na kumabudu Mungu. Ni makosa ufike mahali usahau ya kwamba kuna Mungu unayepaswa kumsifu na kumabudu. Ni makosa uabudu mali badala ya Mungu. Mali una haki ya kuwa nayo. Yesu Biblia inasema alijitwika laana yetu akaibeba katika mgongo. Laana, laana ya kutokuwa na mali, laana ya kutokuwa na vitu. By the way, mali duniani ni kwa sababu ya manadamu, hata si shetani, ni kwa sababu ya manadamu aliyeumbwa na Mungu kwa kusudi la kumsifu na kumwabudu. Wakati shetani alianza kutesa manadamu na kufinyilia maisha ya manadamu, hilo ndilo jambo lililosababisha moja wapo ya Yesu kuja duniani akufe msalabani kwa sababu ya kutukomboa na kutuweka huru. Kuna vitu vingi shetani alikuwa ametunyima, amefinyilia manadamu asije akainuka, asije akamfikia, asije akavishika. Na maandiko inasema kwamba Yesu akabeba laana yetu, laana yangu na laana yako. Yesu akabeba akaenda nayo msalabani yeye mwenyewe ili wewe uwe tajiri. Lakini hakuna mahali Biblia inasema kwamba kwa kuruka na ndege, kwa kununua magari, kwa kununua mashamba, kwa kuwa na mali ama na utajiri na wingi wa pesa sasa umsahau Mungu. Ni dhambi kumsahau Mungu, ni dhambi kumsahau Mungu. Mungu anataka uwe tajiri, Mungu anataka uwe na mali, Mungu anataka uendelee, nyumba yako isimame, watoto wako wasome, maisha yako iwe ni maisha ya mafanikio. Lakini Mungu hapendi kwa sababu ya mali umsahau yeye. Mungu alikuumba upate kuwa chombo cha sifa na ibada, kumsifu na kumabudu yeye. Mali na vitu vya dunia viwe kwa mgongo yako, viwe hapa. Wakati unamwabudu Mungu ziwe hapa, magari, mashamba, dola, pesa, watoto, mke na mume wawe hapa kwa mgongo. Usiweke mali mbele, usiweke chochote mbele. Wewe ndio unatakana uwe mbele ukimwabudu na kumsifu Mungu. Yoshua alisema mimi na nyumba yangu tutamwabudu Mungu, tutamtumikia Mungu. Sijui wewe katika maisha yako unasema nini? Wewe, mke wako, mume wako, watoto wako, ng'ombe zako, kuku zako, mali zako, pesa zako, magari yako, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Na kama wewe ni maskini, ujue ya kwamba Yesu alibeba umaskini ili wewe uwe tajiri. Na si uwe tajiri umsahau Mungu. Ni makosa ujenge nyumba usahau kuna Mungu wakusifiwa na kuabudiwa. Mungu hukaa katika sifa na ibada. Ukitaka Mungu kumuona maishani mwako, kubali kuwa chombo cha sifa na ibada. Ukitaka Mungu akae maishani mwako, uwe chombo cha sifa na ibada, na Mungu atakubariki sana. Wala sifiwe, Mungu atakubariki. Chunga usije ukamsahau Mungu kwa sababu umeshika dola, kwa sababu umeinuliwa, kwa sababu ya taifa limeinuliwa, limefanikiwa. Chunga utakapokuwa umeanza kuendesha, unashika vitu, usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Na usiwe na chochote kitachukua nafasi ya Mungu katika maisha. Chunga dada, chunga. Chunga mtumishi wa Mungu, hata kama nitahubiri kanisa lipanuke maelfu na maelfu, nijue ni kasi ya Mungu Kila ambacho niliumbiwa mimi ni kusifu na kumtumikia Mungu. Magonjwa mengine inatokana na kwa sababu ya wanadamu kumsahau Mungu. Wakati wana wa Israeli walifika mahali wakasahau kuna Mungu wa kusifiwa na kuabudiwa, nyoka za sumu
zilitokea zikawauma. Corona, kuna roho ya shetani nyuma yake. Leo imetingisa mataifa na inatingisa mataifa. Wapendwa, sikiza niwaambie, Mungu si kipofu, anajua sababu ya corona duniani. Anajua sababu ya corona duniani. Kila ambacho manadamu anahitaji kufanya, jua kuna Mungu mbinguni. Bila Mungu akili yako, sayansi, kisomo akitasaidia manadamu, mwisho unaweza malizikia jehana. Nataka kusema kwamba mpendwa, chunga sana mahali ulipo. Usije ukamsahau Mungu aliyekuumba kwa kusudi la kusifu na kumwabudu yeye. Mungu alikuumba uwe chombo cha sifa na ibada. Msifu Mungu siku zote. Usisifu mali, usisifu milima, usisifu kisomo, usisifu jamii yenu, msifu Mungu na kumwabudu Mungu. Maana hilo ndilo uliumbiwa. Mungu atawabariki na Mungu atawainua. Mungu hukaa mahali anasifiwa na anaabudiwa. Jifunze kumtegemea Mungu. Jifunze kutembea na Mungu. Jifunze kusimama na Mungu. Naye Mungu atasimama na wewe. Alisimama na Shadraka, Meshaki na Abednego. Kwa sababu gani? Shadraka, Meshaki na Abednego walijua kuna Mungu alisifiwa na kuabudiwa. Akasimama na wao. Hata majira kama haya ambayo magonjwa ya corona imetingiza dunia nzima. Magonjwa ya corona imetingiza wasomi na wasio wasomi. Hata majira haya ya magonjwa ya corona, magonjwa haya ya corona haina nguvu kumliko Mungu aliyefungulia wana wa Israeli njia katika bahari ya Shamu. Kisoma kitabu cha Kutoka 15, neno la Mungu linasema kwamba Miriam, Musa na wana wa Israeli, na Miriam aliimba wimbo mpya. Israeli wakamsifu Mungu katika Kutoka 15. Waliimba wimbo kwa sababu waliyaona matendo ambayo Mungu aliwatenda. Waliimba wimbo. Corona haina nguvu kuliko nguvu za Mungu, kuliko nguvu ya neno la Bwana. Kila ambacho mwanadamu chini ya jua anastahili kufanya ni kuinua macho yake na kumtegemea Mungu. Tumwabudu Mungu hata kama tumezuiliwa kukutana, na tunaomba Mungu asaidie serikali yetu ipate kuturuhusu sisi tumwabudu, hata kama ni watu 10, watu ngapi, nitafurahi. Kwangu mimi nitafurahi, maana hatujazoea hiyo kitu. Maana tuliumbwa kusifu na kumwabudu Mungu. Ni jambo la muhimu sana, hata tukiwa kwa manyumba, hata tukiwa manyumbani mwetu usiku na mchana, tumsifu, tumwabudu Mungu. Maana tuliumbwa kwa sababu ya hilo. Na Mungu atakubariki, Mungu atakuinua sana, na atakutenda mambo makubwa kabisa. Yes. Ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 4:23 na 24, Yesu alikuja jamani akitangaza akisema kwamba Baba anatafuta waabudu. Mungu wa mbinguni anatafuta wanaomwabudu. Wanaomwabudu Mungu anatafuta. Imagine, Mungu anatafuta wako wapi aliyowaumba kwa kusudi la kusifu na kumwabudu. Katika Injili ya Yohana mlango wake wa 4 mstari wake wa 20 na 23, mstari wa 23 mpaka 24. Biblia inatuambia wazi, na sasa imefika ambapo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Jambo la muhimu sana, kusifu na kumwabudu Mungu. Baba anatafuta. Ni makosa kuabudu nyoka, ni makosa kuabudu milima, ni makosa kuabudu mashetani, ni makosa kuabudu miungu zingine. Biblia inasema shetani muharibifu wa ibada alifukuzwa mbinguni. Alipofukuzwa mbinguni, shetani alikuja kufungia Mungu ibada duniani.
Chunga sana shetani asikufurugie ibada. Hata ugonjwa wa corona, mimi sinabudi kusema kuna roho ya shetani mfurugaji wa ibada nyuma yake. Na ndiyo sababu nasikia anapambana na kanisa lisije likaendelea kumabudu watakatifu wasimabudu na kumsifu. Ugonjwa wa corona usisibabishe mpendwa ukaacha kumtumikia Mungu. Ugonjwa wa corona usisibabishe mpendwa ukaacha kumsifu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba Baba anatafuta waabuduo halisi watakao mwabudu Baba katika roho na kweli. Yesu alisema hivyo. Jambo la muhimu sana. Nataka kumaliza nikisema kwamba uliumbwa kusifu na kumwabudu Mungu. Popote mlipo watoto wa Mungu, msikufe moyo. Takwatia moyo, msikufe moyo. Aliyefukisha wana wa Israeli bahari ya Shamu ni Mungu ndiye aliyewavukisha. Na huyo Mungu atatuvukisha bahari hii ya corona. Tutavuka. Tuendelee kumtumainia Mungu. Anasikia milio vya watakatifu wake. Anasikia milio vya wenye haki wake. Aliyefukisha wana wa Israeli bahari ya Shamu yupo pamoja nasi na atatuvukisha katika jina la Yesu. Hatutaangamizwa. Hatutamalizwa. Na baada ya hii janga hili la corona, kanisa la Mungu linaenda kuinuliwa kwenye viwango vya juu katika jina la Yesu. Wewe jiandae, usije ukasahau Mungu aliyekuumba. Chunga usije ukamsahau Bwana Mungu aliyekuumba. Kama haujaokoka, okoka. Toa maisha yako mpatie Mungu. Ujue siri za kuumbwa kwako. Uwe chombo cha kumsifu Mungu na kumabudu Mungu. Kama haujaokoka, okoka. Amini Mungu siku ya leo na Mungu atakusaidia. Wewe ambaye unaamini mairisi, wachana na mairisi. Wewe unayeamini waganga na wachawi, wachana na waganga na wachawi. Utaangamia. Toa maisha yako kwa Mungu. Abudu Mungu. Usiabudu waganga. Amini Mungu. Usiamini mairisi. Usiamini madawa za miungu, za waganga. Amini kuna Mungu binguni aliye na uwezo. Mungu aliyekuumba ili upate kuwa chombo chake cha sifa duniani na ibada kwa ajili yake Mungu. Shetani alikuja akafuruga ibada ya Adamu na Hawa katika bustani ya Edeni. Usikubali akufurugie ibada ya Mungu katika moyo wako, katika maisha yako. Amen. Usikubali. Usikubali shetani afuruge ibada. Uliumbwa kusifu na kumabudu. Maana ulipo, taka niombe na wewe. Napomaliza ujumbe huu. Uliumbwa uwe chombo cha sifa na ibada. Amini Mungu mpendwa. Maana ulipo. Mungu ni Mungu wa miujiza. Taka niombe na wewe. Ataondoa hiyo shida. Ataondoa hiyo matatizo ambayo shetani ameweka kwenye malango yako. Ameweka kwenye nyumba yako. Hayo maroho yaliyosukumwa kwa ajili yako ina nguvu kwa sababu bado haujaamini Mungu. Lakini ukimwamini Mungu maishani mwako leo kwa jina la Yesu Kristo, hakuna mashetani, hakuna uchawi, hakuna uganga,
hakuna silaha itakayo faulu juu yako. Taka niombe, amini malulipu. Baba, kwa jina la Yesu, ninainua mpendo mtazamaji katika mikono yako. Siku ya leo ninamtangazia Baba kwa imani ya kwamba anafunguliwa, anawekwa huru. Ninatangaza yule aliye mgonjwa apokee uponyaji. Ninatangaza yule amefungwa afunguliwe. Kila vifungo, kila maroho yaliyosukuma kinyume cha maisha yake, maroho ya umaskini, maroho ya magonjwa, maroho ya laana, maroho ya kukataliwa, maroho ya kuchukiwa, ninayakemea kwa jina la Yesu, yaondoke na yakamwachilie. Baba, ninatuma damu ya Yesu, ninaiachilia juu ya maisha huyo dada na huyo ndogo. Baba, ukamnyoshe mkono, ukampone, ukamweke huru katika jina la Yesu Kristo. Sante Baba kwa sababu umetenda. Walinde watoto wako. Linda watoto wako Bwana. Naiombea hata taifa la Kenya. Naombea nchi yetu. Naombea viongozi wa nchi. Naombea viongozi wa kanisa. Naombea watumishi wako. Naombea watoto wako. Simama na wao. Inua maisha yao. Bariki maisha yao. Pigana kwa ajili yao. Simama nasi katika nchi hii. Hata wakati ambapo kuna magonjwa ya corona, tunakutegemea. Wewe ndiye kiboko cha magonjwa ya corona. Utaleta suluhisho. Utaleta suluhisho, utaleta Baba, na ukalete suluhisho katika magonjwa haya. Sibabisha moto, sibabisha muujiza katika jina la Yesu. Twakemea kila maroho yaliyo nyuma ya magonjwa haya ya corona yapate kushindwa. Kila mapepo yanayotafuta nje ya Kenya, maroho yanayotafuta mwanadamu ili kumwangamiza na magonjwa haya, tunaikemea ishindwe. Yesu kasimame nasi, ukatetee watu wako. Pokea sifa na utukufu, na ni kwa jina kula Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nimeomba nikiwa ninaamini. Amen. Mungu akubariki, Mungu akuinue, na Mungu akutende mema. Endelea kututazama hata kwa vipindi vyetu vingine vya TV ya tandao, kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa asubuhi saa 1 kamili. Asubuhi saa 1 kamili tunaendelea kunena neno la Bwana. Na pia kwa Facebook endelea kututazama, na Mungu atakubariki sana. Kwa Facebook tunahubiri, na ukitazama utabarikiwa. Na pia ukiangalia kwa YouTube pia bado tunahubiri pale. Ukiendelea kututazama utabarikiwa, na Mungu atakuinua. Tunaendelea kuhubiri kusudi na kuumbwa kwa mwanadamu. Hiyo ndio ujumbe tuko nao, na tunahubiri hili ili Mungu akusaidie upate kujielewa. Barikiwa, uinuliwe na ufanikiwe kwa jina la Yesu. Amen. Mungu wa Elia, Baba, ujibuye kwa moto. Wewe ni Mungu, Baba. Wewe kimbilio la wenye haki. Teta nami, pigana nao Baba. Wanao pigana nami. Huruma wako Baba, wewe kwetu ndi wako.
majabu. Ewe Baba, akashinda vita. Wewe ni Baba Mungu wa majeshi, usiyeshindwa milele. Mungu wa majeshi, usiyeshindwa milele. Kati ya miungu hakuna mwingine Bwana wasaili Mungu kuabudiwa kama sio wewe Baba. Tungeli Bwana kuabudiwe milele Bwana.